tumeona jinsi ambavyo ya kwamba Mungu alituahidia kupata mafanikio na tayari tumekwisha kujifunza kwa habari ya mpenyo, jinsi gani ya kupokea zile baraka za Ibrahim ambazo zinafikia mataifa yote, na sisi tukiwa kama waamini tumepaswa kupokea yale mafanikio. Lakini katika safari yetu ya kutafuta mafanikio utajikuta kwamba tunakutana na vizuizi, na tukajua ya kwamba tukajifunza ya kwamba kumbe kuna vizuizi, na kimojawapo cha kizuizi cha kuzuia zile baraka tumejifunza ya kwamba ni laana. Laana inaweza kuwa ni chanzo au kizuizi kimojawapo ambacho kinasimama kuzuia mtu asiweze kufikia katika yale malengo ya baraka ambayo Mungu ametuahidia. Kwa hiyo somo la leo tumejifunza kimaalum kutambua chanzo cha laana katika familia. Chanzo gani ambacho kimesababisha? Hakuna kitu kinasimama katika maisha. Hakuna kitu kinasimama kama kizuizi kisiwe na chanzo. Kila kitu kina chanzo katika ulimwengu wa roho na pia katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo leo tumejifunza kwa habari ya chanzo cha laana katika familia. Tukasoma katika kitabu cha Samueli wa pili. Kusoma katika Samueli wa pili sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 1 hadi mstari wa 30, kwamba kulikuwa kuna vita dhidi ya nyumba ya Sauli pamoja na Daudi. Hao watu walikuwa wakigombania ufalme wa kutawala, wanagombania utawala. Kwa hiyo kukawa na vita kati ya upande wa Sauli na nyumba ya Daudi, na wakawa wanagombana, na utaweza kuona jinsi ambavyo walipokuwa wanagombana katika hivi vita, upande wa Sauli walikuwa wanazidi kudhoofu, lakini upande wa Daudi wao walikuwa wanazidi kustawi. Nyumba ya Daudi ilikuwa inaendelea kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika yote hayo nini tunataka tujifunze? Mara hapa tunaona kwamba palikuwa na mtu ambaye alisimama upande wa Sauli. Huyu alikuwa ni hodari wa vita, aliwasaidia sana upande wa Sauli, alisimama katika kuwasaidia katika vita, katika kupigana na upande wa Daudi. Kwa hiyo wakawa na ushindi fulani ambao walisimama nao, lakini jemedali aliyesimama au aliyosimamia katika vile vita alikuwa anaitwa Abineri. Na vita hivi vikaendelea kwa muda, lakini ikafika mahala sasa huyu Abineri akavuka mipaka, akaenda kuchukua zulia katika nyumba ya Sauli, lile zulia ambalo lilikuwa limebakia pale. Akaingilia katika nyumba, akaingilia katika wale wanawake waliokuwepo pale. Maana yake ni kwamba kulikuwa kuna watoto ndani ya Sauli waliinuka kinyume naye, kwamba kwa nini sasa, pamoja na kwamba umekaa pamoja na sisi, kweli umetusaidia, lakini kwa hili la kuchukua zulia la baba yetu alikuwapendeza. Kwa hiyo alivyoinuka vile, yule Abineri anageuka kinyume na kuanza kuwauliza, jamani, mapigano yote niliyoyafanya, fadhila zote nilizozifanya, mkuweza kuona jema hata moja, mpaka mnanihukumu kwa hili ambalo nimelitenda? Maana yake ni kwamba aliona kwamba alifanya kazi kubwa sana, alitenda mema mengi sana. Kwa hilo pengine wasingemhukumu nalo, labda wangekaa wakajadiliana akaisha. Kwake pengine aliliona kana kwamba lilikuwa linahitaji suluhu ya kawaida, alikuhitaji kuhukumiwa kama alivyohukumiwa. Lakini watoto wa Sauli hawakuwa wamelidhia ndani ya mioyo yao, kwa hiyo wakawa wamechukizwa nalo. Lakini tunataka kuona nini hapa? Kwamba hawa watu walikuwa wanaenenda vizuri pamoja na huyo Abineri ambaye alikuwa amesimama kama amiri mkuu wa jeshi, lakini watoto wa Sauli wakaja kinyume. Kwa hiyo huyu Abineri ambaye alikuwa ni msimamizi wa hivyo vita akaanza kuja kinyume, akakasirika kwamba kwa sababu mimi nimetenda wema kwenu, lakini wema ukuwaona, kwa hiyo ninageuka sasa, ninakwenda kinyume kusimama na Daudi, ili kwamba ufalme utoke kwa Sauli uende kwa Daudi. Na maana yake ni kwamba anasimamisha vita, na wale watu wote walikuwa wanawatetea warudi kwa Sauli waende kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze kitu gani hapa? Nataka tujifunze chanzo cha laana inaweza kutokea katika maisha. Na yamkini hata sisi katika familia zetu tunawezekana tukawa na umoja, inawezekana tukawa na watu ambao wanatufadhili ndani ya familia, inawezekana tukawa na watu ambao wamefanya mambo mengi ndani ya familia, lakini kwa kitu kidogo tukatoa hukumu kubwa sana, kana kwamba hawajawahi kufanya chochote, kana kwamba hakuna chochote ambacho kiliwahi kufanyika. Na ndivyo ilivyokuwa kwa watu. Walianza kumhukumu Abineri kana kwamba hakuna chochote ambacho waliwahi kufanya cha maana kwao. Wakasahau wema, wakasahau vita, wakasahau mapigano yote, wakaanza kumhukumu kwa lile kosa ambalo walifanya. Maana yake ni kwamba aligeuka kinyume naye. Lakini kwa sababu ya hilo chukizo sasa, huyu naye akasema, basi kwa sababu mmefikia hatua hiyo, na mimi sasa nasalimu amri, na achana na vita vyenu, nageuka upande wa adui, nikaunganishe nguvu na adui. Na tunaona Abineri sasa anageuka kwenda kwa
kwa Daudi, anaungana agano na Daudi la kumkabidhi nchi, ya kurudisha ufalme kutoa kwa Sauli kuupeleka kwa Daudi. Kwa nini? Kwa sababu wale watu walikwenda kinyume naye. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona katika mstari ule wa 11 wakati Abinaya anatangaza kwa taifa lile ambalo lilikuwa ni la Yuda, taifa la Israeli, anawatangazia ya kwamba sasa kuanzia sasa ufalme huu utoke kwa nyumba ya Sauli na kwenda kwenye nyumba ya Daudi. Hata wale watoto wa Sauli wanashindwa kuongea kitu. Kwa nini? Kwa sababu yule bwana aliwabeba mno. Yule bwana alifanya mambo mengi. Yule bwana alikuwa ni wa kuogopeshwa kwa sababu alikuwa ni hodari sana katika vita. Kwa hiyo hawakuweza kumuuliza chochote kile wakati anawatangazia kwamba kuanzia sasa ufalme huu utatoka kwa Sauli utakwenda kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani nataka nikufundishe mahali hapa? Nataka ujifunze mikwaruzo inavyoweza kuanza kidogo kidogo, lakini ikatengeneza mambo ambayo kuyageuza tena inakuwa ni kazi. Hawa watu walikuwa na umoja ndani ya Sauli kwa sababu ya Abineri, aliwaunganisha, aliweka nguvu. Lakini kwa sababu ya mmonyoko wa kugombana, kwa sababu ya mmonyoko ambao kuweza kukaa chini wakatengeneza kwa amani, wanauhamisha sasa, unakwenda kuwa uadui, unakwenda kumongezea nguvu nani? Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Abineri anatoka anatuma wajumbe kwa Daudi kumwambia kwamba sasa mimi nakuletea watu wote. Amen. Wakaingia katika maagano na Daudi. Daudi akasema sawa, karibu. Wakafanya agano la kumletea watu, na katika hilo agano wakakubaliana. Tunamwona Abineri sasa akienda kupeleka lile makubaliano yao, wanakutana na wanakubaliana. Na Abineri anatoka pale na wakalisha wale wazee wote. Maana yake ni kwamba alikuwa na nguvu kwa Sauli. Kwa hiyo alikuwa na watu, alikuwa na wajumbe, alikuwa na makada, alikuwa na watu wanaomkubali. Anawakalisha chini, anaanza kuwatia akili, kuwatia ufahamu. Geukeni, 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 geukeni. Kwa sababu mkono wa Mungu, neno la Mungu nasema ya kwamba mtatawaliwa na Daudi, na Daudi ndio huyu hapa. Maana yake ni kwamba anawafungua macho. Maana yake ni kwamba anawaelewesha. Maana yake ni kwamba anatoa nguvu ya kule sasa anairudisha huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachotaka kusema mahali hapa ni kwamba ni kitu kilikuwa ni kidogo, ni kitu kilikuwa cha kuelewana, ni kitu kilikuwa cha kukaa chini, lakini sasa kinaamsha mambo makubwa ya kuhamisha ufalme wao kutoka kwa Sauli kwenda kwa Daudi kwa kupitia kwa mkono wa Abineri ambaye alikuwa ndani ya familia yao akiwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haya maisha yetu pia. Yamkini kabisa kuna mtu yuko ndani ya familia, anafanya kitu fulani cha kutujenga, anafanya kitu fulani cha kutuinua, lakini kwa kukosa fadhila, kwa kusahau mema, yamkini kabisa tukatamka kitu chochote cha kufanya huyu sasa ahamishe ile nguvu aliyokuwa anasaidia familia, ipeleke upande wa pili. Lakini upande wa pili itakapokuja sasa itasimama kama sasa ni maadui wetu ambao sasa tunapingana nao. Lakini hatutashindana nao kwa sababu tayari watakuwa na nguvu ya muunganiko ambao itatuzidi sisi. Na wakati wanakwenda sasa upande wa pili kwa Daudi, Abineri amepokelewa na Daudi na wakaridhiana na wakapatana, na akaachilia wale watu, wamekuja kwenye nyumba ya Daudi na ufalme unahamia kwa Daudi. Lakini bado watu wa ndani ya Daudi wanajiuliza, kweli huyu mtu alikuwa upande wa maadui, lakini amekuja kwa baba yetu, ni kweli atakuwa ni wa kwetu? La, huyu atakuwa amekuja tu labda kupeleleza. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakamuuliza ya kwamba hapana, huyu alikuwa amekuja kuangalia kuingia kwako na kutoka kwako. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili mlango ule wa 3 kuanzia mstari wa 1 hadi mstari wa 30, unaona watu wamekaa wanamwambia baba yao kwamba hapana, huyu alikuja kama mpelelezi, hajue nguvu yako we Daudi, kuingia kwako na kutoka kwako, ili apeleke kule taarifa, atuamini kabisa kama amekuja upande wetu. Kwa hiyo tayari hawa watu walikuwa na kinyongo na Abineri kwamba huyu ndiye aliyekuwa anaua mpaka ndugu zetu, aliua ndugu zetu katika vita, iweje leo haje upande wetu? Kwa hiyo ninachotaka kujifunza mahali hapa ni kwamba Daudi yeye aliweka agano na Abineri, alishasamehe yote, wakaingia kwa pamoja, wakaongea lugha moja ili kuongeza nguvu.
lakini walioko nyuma yake hawakumkubali Abineri, hawakumwamini Abineri. Wanaona kana kwamba huyu Abineri bado yuko upande wa pili. Matokeo yake ni kwamba bado wana vitu wanatembea navyo. Kwa hiyo walivyomaliza kuagana Abineri na Daudi, Abineri anasindikizwa kurudi kwao kwa amani zote, akamwachilia kwa amani. Neno la Mungu linasema akamwachilia kwa amani, akamwachilia kwa amani ili arudi kwao akiwa na amani. Ukisoma katika mstari wa 19 unaona ya kwamba anamwachilia kwa amani, lakini neno lile kwao waliobaki alikuwa pendeza machoni kwao. Kwa nini? Kwa sababu tayari walikuwa na kinyongo kwamba huyu mtu hawezi kuwa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani tunajifunza hapo? Kitu gani tunakiona katika mlolongo huu? Tunaona ya kwamba huyu mtu tayari alishatengeneza, huyu mtu tayari alishageuza na ameongeza nguvu huku, lakini hao walioko ndani hawajaachilia, kwa sababu Abineri aliua ndugu zao, Abineri alifanya vita. Kwa hiyo kuamini kwao hakuwako. Wakati Daudi anamwachilia Abineri kurudi kwa amani, anamsindikiza mpaka mwisho wa huko, wale watu wakageuka, wakarudi kisirisiri, wala hawakumueleza mfalme Daudi. Wakamfuata Abineri, na walipomfuata Abineri wakamrudisha, wakamleta mpaka kwenye lango, na pembeni wanamwambia kwamba tunahitaji kusema nawe. Ukisoma katika mstari ule wa 26 unaona kwamba wakamfuatilia, wakamrudisha kwa siri bila Daudi kujua ya kwamba yule mtu amerudishwa. Na alipofika katika lile lango, ukisoma mstari wa 26 unaona ya kwamba wakamwambia kwamba njoo tuongee kwa siri, lakini wakampiga mkuki akafa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Ni kwamba pamoja na kwamba yule mtu aligeuka upande wao akapatana na Daudi, lakini hawa walitembea na kisasi. Kwa hiyo wakarudisha kisasi kwa Abineri, na walivyorudisha kisasi yule mtu akafa. Daudi anapata taarifa kwamba Abineri amekufa, na alipopata zile taarifa, ukisoma katika mstari ule wa 27, Daudi anasema hapana, hatia hii haitakuwa juu yangu, kwa sababu mimi nilikwisha kumwachilia, mimi nilikwisha kupatana naye, mimi nilishakuingia katika maagano naye akatuletea watu, ufalme ukarudi nyumbani kwangu. Kwa hiyo aliyehusika na hili jambo, laana itaingia katika nyumba yake, itasababisha kutokwa damu, itasababisha ukoma, itasababisha uhitaji, watu watauana kwa upanga. Kwa hiyo kuna watu wawili walioathirika hapa. Huyu alikuja kutenda wema, lakini tayari alikwisha kuua kabla. Na Abineri yeye tayari pengine alikwisha kusamea akaachilia, lakini kisasi kikarudi kwao. Na kwa sababu kirudi kwa Abineri, anasimama mfalme Daudi anasema hapana, haikuwa haki, hamjatenda jambo la haki. Basi laana na ingie kwa yule aliyenyanyua mkono wake, aliyenyanyua mkuki kumpiga Abineri. Kwa hiyo anaanza kutamka maneno ya laana. Ukisoma ule mstari wa 29 unaiona chanzo cha laana. Matamko ya laana yanatamkwa, ya kukosa msaada, matamko ya kufa kwa upanga, matamko ya kupata ukoma, matamko ya laana mbalimbali yanatamkwa. Daudi anatamka juu ya yule mtu, na ukisoma mstari wa 30 unaeleza sababu kwa nini walimuua Abineri. Ni kwa sababu aliua ndugu zake. Kwa hiyo tunayo sababu ya kujifunza jinsi gani kunakuwa na chanzo cha laana, na ukitaka kuvuka katika hili ni lazima ujue chanzo, kwamba kuna kitu kinasababisha. Hakuna kitu kinasimama kikaitwa laana kisipokuwa na sababu chini. Sasa ili kutoka katika hilo ni lazima utafute ule mzizi, ili uweze kupambana nao, ung'oe, uanzie kule chini. Vinginevyo unaweza kuwa unapiga matawi lakini laana inasimama, unapiga matawi laana inasimama, unapiga magonjwa lakini kuna sababisho. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema ya kwamba mara hapa kanisa la Mount Zion Kisota Kigamboni tunayo maombi kujifunza jinsi gani ya kupigana na kuondoa hizi laana, jinsi gani ya kudadabua hiki chanzo. Chanzo kimeanzia labda kwenye magonjwa, chanzo kimeanzia labda katika ugomvi, chanzo kimeanzia katika sababu mbalimbali. Ni lazima uipate sababu, ni lazima upate chanzo, lakini unaiendeaje sasa kuitoa hii?
ili ifutike katika watoto wako, ili ifutike katika kizazi chako, ili ifutike katika kazi yako, ni shuti uwe na maarifa. Mahala hapa tunayo maombi mbalimbali. Kituo hiki ni kituo cha maombi na maombezi, a prayer and deliverance. Kwa hiyo ni lazima ujue mbinu jinsi ya kuingia. Karibu sana, tuungane kwa pamoja. Tuna maombi ya kuvunja laana, lakini lazima ujue chanzo cha laana. Lazima upate maarifa, upate ufahamu, upate neno, ni neno gani unasimamia, mistari gani unaiendea, na njia ya kuiendea, jinsi gani ya kupigana hivi vita, jinsi gani ya kujifungua, jinsi gani ya kutoka, ili kizazi chako na wewe mwenyewe kiwe huru, ili wewe mwenyewe uwe huru, kuanzia kwako utoke machipuzi yenye kubeba zile baraka za Mungu. Vinginevyo ile laana inafuatilia kizazi kwa kizazi, kizazi kwa kizazi. Kwa hiyo matokeo yake unajikuta kwamba ukoo mzima umelaaniwa na watoto wako na vizazi vyako na vijukuu. Hakuna kitu kinachoweza kusimama. Kwa nini? Kinadaiwa na zile laana ambazo zinatembea katika uzazi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo matamko yanaweza kusababisha laana. Chanzo chake kilikuwa ni mauaji yaliyotokea kati ya wale watu wawili, wakauana, na matamko yakatokea yakasimamisha uhalali wa kufuatilia hiki kizazi. Mungu akubariki sana. Karibu sana, tuungane pamoja mahali hapa Mount Zion. Karibu.